Nafundisha somo hili na mimi nitakusaidia sana unapomaliza wiki hii. Nafundisha somo lenye kichwa cha habari siri zitakazo kusaidia kumaliza kwa msaada wa Mungu. Kumaliza kwa msaada wa Mungu ni kumaliza vizuri. Kumaliza kwa msaada wa Mungu ni kumaliza vyema. Kumaliza kwa msaada wa Mungu ni kumaliza kwa ushindi. Kumaliza kwa msaada wa Mungu ni kumaliza kwa nguvu. Kumaliza kwa msaada wa Mungu ni kumaliza kwa ubora. Watu wanaomaliza kwa msaada wa Mungu wanamalizaga vizuri. Watu wanaomaliza kwa msaada wa Mungu wanamaliza kwa ushindi. Watu wanaomaliza kwa msaada wa Mungu wanamaliza bora zaidi kuliko walivyoanza. Kwa sababu msaada wa Mungu ni msaada wa ajabu. Ni msaada unaofanya maajabu unapokuwa maishani mwako. Huwezi ukasaidiwa na Mungu na ukawa mtu wa kawaida. Huwezi ukawa unasaidiwa na Mungu na ukawa mtu wa kawaida. Unaposaidiwa na Mungu, always you end up as a strange being. Unaposaidiwa na Mungu utaishia kuwa ni mtu wa maana. Huwezi ukasaidiwa na Mungu ukabaki kuwa wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu msaada wa Mungu ni msaada unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Ni pale Mungu anapokusaidia, msaada wake ni msaada wa ajabu. Ni msaada usio wa kawaida. Ni msaada wenye nguvu. Kwa mfano, Mungu akikufungulia mlango, hakuna anayeweza kufunga. Mungu akikusaidia kufungua mlango, hakuna anayeweza kufunga. Msaada wake ni msaada wa ajabu. Msaada wake ni msaada usioelezeka. Huwezi ukaelewa jinsi gani umetokea, lakini ukifika wakati ambapo umesaidiwa na Bwana utajua kwamba umesaidiwa. There's no way ukasaidiwa na Bwana na usijue kama umesaidiwa. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12, maandiko yanatuambia kwa habari ya Petro. Petro alilindwa gerezani. Na maandiko yanatuambia Herode alikuwa amepanga kumuua. Maandiko yanasema usiku ule ule Petro alikuwa amelindwa karibu, alikuwa amelindwa na askari kulia, kushoto, mbele na nyuma. Maandiko yanatuambia mara ghafla anasema kwamba alipokwisha kumkamata akampeleka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne waliomlinda, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele yao. Tangalia mstari wa 5. Anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Angalia likatokea mstari wa 6, hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule. Mtu fulani sema usiku ule ule. Sema tena usiku ule ule. Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mstari wa 7 asema mara malaika wa Bwana akisimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, wakampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema ondoka upesi, minyororo ikamwanguka mikononi. Na nini ikatokea? Maandiko sema akaongozwa na akafika kwenye mlango wa mji, milango ikamfungukia yenyewe. Bwana asifiwe. Milango ikamfungukia yenyewe. Asema na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Mlango wa mjini ni mlango wa chuma. Haleluya. Anasema mlango ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Angalia mstari wa 11. Asema alipokuwa wasilima, hata Petro alipopata fahamu, asema akasema sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Sasa najua. There's no way ukasaidiwa na Mungu na usijue.
Msaada wa Mungu ni mzito mno kutofahamu. Msaada wa Mungu ni very complex, hata usiweze kujua. Kuna namna ambavyo Petro alifungwa, Petro alikamatwa, Petro alisimamishwa mahali kiasi kwamba alihitajika Mungu peke yake kumsaidia. Kwenye maisha kuna hali unapitia, kuna mazingira unapitia ambayo yanahitaji mkono wa Bwana. Yani inafika time ya kwamba kama si Bwana, tulisoma kwenye andiko la utangulizi, aliyekuwa pamoja nasi Israeli, na aseme sasa, kama si Bwana aliyopigana vita vyetu, adui alipotushambulia, papo hapo tungeangamia, papo hapo tungeangamizwa, papo hapo tungekamatwa. Lakini atukuzwe Bwana ambaye akututoa kuwa mawindo, asema mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tumeokoka kama vile ndege akukavyo katika mtego wa mwindaji. Maana ni nini? Maana ni kwamba kuna vitu kwenye maisha you just need God to come out of it. Kuna aina 4 za kumaliza na mambo, kumaliza mwezi, kumaliza vitu. Kuna namna 4. Bwana asifiwe. Kuna aina 4 za kumaliza. Now, kuna watu wanaanza vibaya na kumaliza vibaya. Wanaanza vibaya na wanamaliza vibaya. Bwana asifiwe. Watu wanaanza vibaya, wanamaliza vibaya. Yani unakuwa ni mtu ambaye ulianza vibaya, mambo yako yalikuwa vibaya, alafu unamaliza vibaya. Vibaya, vibaya. Unaanza vibaya, unamaliza vibaya. Na kuanza vibaya sio laana, lakini kumaliza vibaya sio vyema. Bwana asifiwe. Kuanza vibaya sio vibaya, lakini kumaliza vibaya ni vibaya. Utakiwi kuanza vibaya na kumaliza vibaya. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha vitu. Maandiko yanasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako unatakiwa ongezeke sana. Japokuwa ulianza vibaya, lakini mwishoni unatakiwa umalize vizuri. So hakuna ubaya kuanza vibaya, lakini kuna ubaya kumaliza vibaya. Hakuna ubaya kuanza vibaya, lakini sio vizuri kumaliza vibaya. Kwenye maandiko kuna watu walianza vibaya wakamaliza vibaya. Mmoja wapo ni Goliati. Goliati alianza kama mtu wa vita, akamaliza kama mtu wa vita. Vibaya vibaya. Farao, he started bad, he finished badly. So kumaliza vibaya sio fungo lako. Mungu anakutaka umalize vizuri. Liko tumaini kwa mtu ukikatwa utachipuka tena. So Mungu anakutaka japokuwa hali yako ni mbaya, anza kutegemea mazuri. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu anayemalizaga vitu vizuri. Lakini kuna namna 2, kuna kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Kwenye Samueli wa kwanza 15:22 mpaka 29 tunamwona Sauli alianza vizuri kama mtu mnyenyekevu, vizuri kama mtu ambaye Mungu alimpenda, lakini akamaliza vibaya. Maandiko yanatuambia akumuuliza tena Mungu, akakimbilia kwa waganga. Kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22 mpaka 29, akawa anaenda kwa waganga. Huyu Sauli akaanza kuwa ni mtu mbaya. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Na Samueli akasema, je, Bwana akuzipenda sadaka za kutekelezwa na dhabihu sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kumsikia kuliko mafuta ya beberu. Angalia mstari 23. Anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usio mfalme. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Neno la Mungu hili ni ile ambalo unalisikia. Kuna watu ambao Mungu akizungumza wanakataa,
Samuel anamwambia dhambi ambayo ni ya uchawi, dhambi ambayo ni mbaya na kuagiza nayo, ni dhambi ambayo ni ya kutotii. Akasema kutotii ni dhambi kama ya uchawi. Na kutotii ni nini? Kutotii manake ni kulikataa neno la Bwana. Kutotii manake ni kulikataa ushauri wa Bwana. Bwana anakuongoza jambo fulani afu unalikataa. Unapata ushuhuda wa jambo fulani, fanya kitu fulani au usifanye kitu fulani, afu unasema hapana, mimi nimesoma Bachelor of Agriculture. Mwaka usizanga mkono na mvua talima mwakani. Sikiliza my friend, Bachelor ya Agriculture alingani na Bachelor ya Roho Mtakatifu. Agriculture haijui mambo yote. Agriculture inaisha tu kwenye vitabu ulivyosoma na experience ulionayo. Mungu ndiye anajua mambo yote. Anajua hydrology, anajua kila kitu. So asema kwa kuwa mlikataa neno langu, na mimi pia nimekukataa. Kwenye maisha kuna vitu ambavyo tukivifanya vinatupeleka kombo. Mara nyingi tunapolikataa neno lake, Mungu amekuagiza jambo, afu unafanya shingo ngumu, unaweka moyo mgumu, unasema hapana, kwa mtazamo wangu. Ndio mchungaji amesema, lakini kwa mtazamo wangu. Sawa, kwa mtazamo wako. Mchungaji aongei mtazamo wake, anaongea mtazamo wa Bwana. Anytime ukimkuta mtumishi wa Mungu anafungua Biblia, ule sio mtazamo wake, ule ni mtazamo wa Bwana. Neno la Mungu ndio mtazamo wa Bwana. Anasema kwa kuwa mlikataa neno langu, mimi pia nimekukataa. Mungu atakukataa kwa jina la Yesu. Na watu wanaoanza vizuri na kumaliza vibaya ni watu ambao wamekataa mtazamo wa Bwana. Wamekataa habari ya Bwana. Kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 1 anasema, ni nani aliyekubali? Ni nani aliyopokea? Ni nani aliyeamini, aliyesadiki habari tulioileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? So kila mara tunapoamini habari za kimaandiko, za maandiko, mkono wa Mungu unafunuliwa kwenye maisha yetu. So tukianza kuona tumekaukiwa na mkono wa Mungu, hatujaona mkono wa Mungu, ni kwa sababu neno halijafunuliwa kwetu. Na kwa nini neno halijafunuliwa? Ni kwa sababu hatujaliamini. Tukiliamini neno, mkono wa Mungu unafunuka maishani mwetu. Asema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Mungu ukafunuliwa kwako wiki hii. Nasema mkono wa Bwana ukafunuliwa kwako wiki hii.